Mama unasema shida ni nini? Miguu hata nimekuja na shida sana. Umekuja na shida? Niliambia mzee sitarudi hospitali juu nimeenda wiki mbili na niliambiwa ni ulcers. Sasa imeaffect kutoka hapa kuteremka. Unasikia uchungu? Sana. Mali naenda mbali ni kwa choo. Leo nikaambia mzee jana kaniambia turudi hospitali. Yes. Nikamwambia rudi. Naenda kwa apostle. Na juu najua anaponyanga wa? Yes. Naenda soko. Yes. Na mwenye biashara. Yes. Mimi nimekaa hivi sina amani. Hiyo miguu kutoka hapa inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inauma yote. Kuja mama. Kuja. Hebu tembea nione vile unatembea. Oh yeah. Tembea mama tu. Tembea tu mama. Tembea mama. Mwenye uwezo ni wewe. Mwenye baraka ni wewe. Mwenye uwezo ni wewe. Mwenye baraka ni wewe. Wangapi naamini miujiza? Mimi napumuanga miujiza. Kuja mama tu. Mwenye uwezo ni wewe. Mwenye baraka ni wewe. Miguu nasikia iko na uchungu sana. Kabisa nasikia nimeganda. Mimi nilikuwa nasema ni maso tu. Yes. Lakini kulingana venye naendelea njuzi nilikuwa naikaanga na maji moto. Niko na msichana kwa form 2. Akaniambia mamu acha kukaanga hiyo mguu na maji moto. Maji moto sio mzuri. Mzee akaniambia nirudi hospitali, nikamwambia sirudi. Juu niliambiwa ni ulcers. Na ulcers sio miguu. Nakaa wapi? Nakaa pipeline. Nikuponye. Nikuponye. Naomba uliponye apostle. Nikuponye. Kabisa. Unaniamini? Naamini. Naamini. Hata tumbo nikikula kitu kidogo inauma hapo hapo. Relax. Inua mikono yako juu. Relax. Baba, naitukuzwe jina lako. Ulinituma thibitishia watu hawa kwamba umenituma. Uliniambia nifute kazi ili unipe kazi. Na nimeona tangu nitembee na wewe kwa 15 years. Nimeona Bwana ukifanya mema. Nauliza kibali na neema na uwezo kwa mama huyu, umponye miguu yake ili wale watakao muona na walio muona washuhudie jina lako. Tulia kidogo nisikize. Tulia kidogo nisikize. Akipona nitajua tu. Operation imeanza, imefika katikati ya miguu. Baba, natingisha hii miguu. Natingisha hii miguu. Natingisha hii miguu. Naondoa kilicho kibaya. Naondoa kilicho kibaya kwako. Naondoa kilicho kibaya. Oh my God. Naondoa uchungu. Naondoa kuganda kwa miguu. Roho ya uwete. Roho ya kifo. Out! Jesus name. Lala. I set you free. In Jesus name. Amen. Mwamshe. Bwana amefanya kazi yake. Mwamshe. Mwamshe. Tembea mama. Tembea. Tembea mama. Tembea. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Hey, tembea mama. Tembea mama. Toa hii shuka. Tembea mama. Tembea mama. Twende huko. Kimbia mama. Kimbia mama. Tembea mama. Kimbia mama. Kimbia mama. Tembea. Kuja mama. How do you feel now? Unasikiaje? Nasikia imeambaga uchunga ndogo. Wapi? Kwa magoti. Angalia. Angalia kama hiyo. Huko. Angalia. Twende baba. Twende kibali wewe.
inasema na Yesu alipoingia akaponya wengi. Mama, unasikia hivi ngo? Sikia imebakisha tu kwa uchungu kidogo tu. Wapi? Mguu mmoja? Yote mbili. Okay. Shikanisha hiyo mguu hivi. Shikanisha. Shikanisha tu. Jesus. Imeisha. Angalia. Nasikia imeenda. Nasikia imeenda. Eh? Imeisha. Imeisha. Imeisha mama. Hey! Mtu asimame aseme Baba naomba kibali. Nauma kwa mwaka moja na kitu. Sasa kutoka last week ndio nilianza kusikia tumbo ikijaa gas. Mhm. Nilienda hospitali nikaambiwa ni hapo. Ukaambia bwana yako hautaenda hospitali utakuja kwa Jeremiah. Jana nikamwambia siwezi rudi hospitali. Naenda kwa apostle Jeremiah juu mimi huwa ninamwamini Mungu wake anaponya. Amen. Kwenye nilipanda hiyo lift nikaambia Mungu. Yes. Kwenye nimetoka nilitoka kwa nyumba saa 3. Yes. Pipeline. Yes. Plot 10. Kutoka mpaka stage nilienda wanawa. Wow. Tunaenda tu hivi. Oh. Nimeshikia hapa OTC, nimekuja hapa karibu 45 minutes. Oh my. Nikifuka barabara pale hata gari zinanipigia honi. Nikawafanyia hivi nikapita. Lakini nikaambia Mungu nikiingia hapa nisirudi venye nimetoka. Amen. Ninaamini Mungu sitarudi venye nimetoka. Amen. Hiyo ndio uwete nimeikataa. Mimi niko na Mungu nafaa kutumikia na niko na watoto wangu yanani. Hebu tembea, tembea uone vile utatembea kwa barabara. Hebu tembea. Pitia hapa. Anaona maringo kweli. Hebu tuende hivi na maringo. Endo kaketi mama.